Sitoi taraka yoyote, nenda popote. Mimi pamoja na mwenzangu Diba, wote tuko salama. Kabisa. Lakini mimi ni mzima kama hivi ambavyo umeniona. Na mwenzangu Ana pia tuko salama wote. Sasa nitakuonyesha kwa namna gani sina akili. Yaani mimi jamani natamani mimi jamani ningekopa kwenye hicho kikao mimi jamani mimi na matusi yangu woni akanipa akaniita mimi Ene News you.